Sisi tunataka tujenge chumba kikubwa pale uwanja wa ndege Songwe. Cha ubaridi. Ukichuma utaka kupeleka nje unapeleka pale na kasi siku 3 4 5 huku unajipanga vizuri na ndege inakwenda. Lakini tayari ndege hizo tatu ambazo zitakuja wakati wowote mwaka ujao wa fedha, kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9, moja kati ya hizo ni ya mizigo kwa ajili ya bidhaa zinazozalishwa nchini kwenda nchi za nje. Tayari shalipiwa kila kitu. Wanakamilisha tu ujenzi wa hiyo ndege yenyewe, ikamilika tunaifuata. Na kwa hatua za mwisho za majaribio. Tuna biashara nyingi, mazao mengi sana yanahitaji ndege yetu kusafirisha. Tuna samaki ziwa Victoria na Nyasa. Watu wanataka samaki wetu wa bichi, na tunataka Watanzania waende wenyewe, sio kukabidhi mtu. Watanzania waende wenyewe kwenda kuuza. Lakini parachichi hapa, kuna maua, kuna cabbage, kuna nyanya, zote hizo zinahitaji kutoka hapa kwenda moja kwa moja kwenye soko. Na tuna nchi marafiki. Parachichi zinanunuliwa Australia, parachichi Ufaransa, parachichi Afrika Kusini, na sasa hivi wateja wetu wakubwa ni Kenya. Sasa wakitaka wao wajanunue kwa bei ile ile tunajua sisi, hawataki tunapandisha wenyewe kwenye ndege, ndege tutakuwa nayo, nasema kutunzia ipo, tunakwenda wenyewe na sisi wenyewe wabena wenyewe napeleka huko huko. Mheshimiwa mbunge wa Wanging'ombe, naibu waziri TAMISEMI, ameeleza tuende tukakope halmashauri 10% ile tuanzishe mashamba. Mimi nataka kutoa maagizo ya serikali. Ile fedha ile kutoa 100,000 haitoshi sana. Halmashauri iandae vitalu vyake na igawe miche ya wananchi bure kupitia hiyo 10%. Ili kila mwananchi anataka kupanda miparachichi, mbegu zipatikane kwenye kitalu cha halmashauri bure kupitia ile 10% mlionayo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, una halmashauri mbili hapa nilipo, ya mji na vijijini. Tatu, na ya wapi tena? Makambako. Na Makambako, yes. Sasa Makambako kule kuna michina. Nini parachichi pia? Yeah. Hizi halmashauri zote tatu hizi, hiyo 10% hiyo, waiweke miezi miwili mitatu. Kila halmashauri ianzishe kitalu cha zaidi ya ekari 3-5. Kwa sababu miche ni midogodogo, eka 3 inatosha sana. Waje kuchukua miche hapa, hivi vijiti waanze kuvipanda. Au mbegu waje kununua hapa. Wao halmashauri wakuze, tuna maafisa kilimo pale. Na nilisema abaki afisa bustani kila halmashauri. Huyo ndo aanze afanye kazi hiyo ya bustani hiyo, azalishe miche, miche mingi, na ikuzwe mpaka hiyo budding ifanywe pale. Wananchi waje wagawe bure na 10% yao. Badala ya kuja kukopa, waje wachukue miche bure. Na wapa mbinu hii mbadilike, wenzenu huko wameshabadilika. Hawapeleki tu shilingi 100,000, 200,000. Ni kutengeneza mgogoro kwa watu wako. Kusanyo lenyewe milioni 70 au 100. Una watu wangapi wanataka hela hiyo? Hata ukimpa milioni 3-5 haitoshi. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunasajili sasa wale wote wanaouza miche ya parachichi. Tunataka nini? Lengo ni kwamba tunataka tuhakikishe wanaofanya biashara ya hii miche ya parachichi wanazalisha miche ambayo ni bora. Na zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utaratibu wa kawaida sisi Wizara ya Kilimo tunahitaji hii miche ya parachichi iwe kutoka katika kizazi cha kwanza na kizazi cha pili tu. Zaidi, mtu anayechukua vikonyo kutoka katika kizazi cha 3 na kuendelea inakuwa inapunguza zaidi uzalishaji. Kwa hiyo tumeamua sasa wazalishaji wote lazima tuwasajili, na zaidi tutakuwa tunapitia kuweza kuangalia kile wanachokifanya, na zaidi tutakuwa tukiwashauri kwa maana kutoa wataalamu na maafisa ugani watakao kuwa wanaangalia kwa uzuri. Lengo tuwe na ubora katika hilo. Lakini zaidi pia, kama alivyosema hapa Mheshimiwa mbunge, ni kwamba Wizara ya Kilimo sasa tunaanzisha mamlaka ya mazao ya bustani na mboga mboga ambao kwa Kiingereza tunaita horticulture, ambalo sasa parachichi liko hapo ndani. Hii mamlaka itakuwa na kazi sasa ya kuangalia mambo yote katika swala zima la mchakato wa parachichi, pamoja na kuangalia ubora, ili kwamba tusije tukaharibu soko letu.
lakini zaidi pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Wizara ya Kilimo kwa sababu sisi ndio watafiti wa mazao ya kilimo kwa kutumia taasisi yetu ya TARI, wataalamu wapo wanaendelea na kazi za kuhakikisha ya kwamba tunapata mbegu iliyo bora zaidi, lakini pia namna ambavyo tunaweza tukakabiliana na changamoto na visumbufu mbalimbali vinazoweza kujitokeza katika swala la parachichi kwa maana ya magonjwa, ili wananchi sasa pale inapokuwa imetokea waweze kujua ni kitu gani kiweze kufanyika. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanafanyika Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia tunaangalia ambao sasa wananchi wawe na umoja kutika kuunda ufukundi vyao. Mheshimiwa hapa amesema kwamba wana changamoto ya mbolea. Niwahakikishie wananchi kwa huu umoja wenu, kwa sasa hamtakuwa mnanunua mbolea kutoka kwa watu binafsi. Sisi Wizara Kilimo tunayo mamlaka kwa ajili ya kudhibiti habari ya mbolea inaitwa TFRA. Mtakachokuwa mnafanya nini, mtakuwa mnawasiliana na taasisi hiyo na wizara moja kwa moja, mtakuwa mnanunua mbolea moja kwa moja kutoka bandarini Dar es Salaam, mnaleta huku moja kwa moja bila kuwatumia mawakala. TARI moja inawezo wa kuchukua miti 64 kwa nafasi ya mita 8 kwa mita 8 ya parachichi, na kwa nafasi ya mita 7 kwa mita 7 miti 81 kwa ekari. Mti mmoja wa parachichi kwa sasa unatoa kiasi cha wastani wa kilo 120 hadi kilo 500, ambapo inakadiriwa kutoa kati ya shilingi 180,000 hadi 750,000 kwa mti wenye umri wa miaka 5 hadi miaka 10 kutokea kupandwa kwake. Aidha, mti wa parachichi huanza kutoa matunda baada ya miaka 3 tangu kupandwa.